Mwenyezi Mungu kwa umbali huu ambao wameweza kunifikisha. Ili kutoa shukrani kwa watu wa Taveta kwa kunipatia nafasi ya uongozi, kuongoza kwa miaka hii mitano. Inshallah naomba Mwenyezi Mungu anipatie nguvu heri ili niweze kuwatumikia wote na kuhakikisha kwamba tumesongeza Taveta kutoka kiwango kile ambacho Mheshimiwa Daktari Naomi Shaban alikifikisha kwenda kiwango kingine cha juu zaidi. Ni kumshukuru Mheshimiwa Naomi Shaban kwa ule muda ambao ameongoza watu wa Taveta, mimi nikiwa mmoja wao. Lakini haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu tu, kwamba kuhakikishia kwamba mtambua mchango wake kama kiongozi, mtambua mchango wake kama kiongozi kwa hiyo miaka 20. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunamwombea Mwenyezi Mungu ampatie afya njema na zaidi ya yote ampandishe kwa kiwango kingine. Kazi kwanza kutekeleza ni kuunganisha jamii zote za Taveta, sababu kumekuwa na tatizo kidogo na hizo chuki kidogo kidogo za ukabila. Langu la kwanza ni kuhakikisha kwamba tumeunganisha jamii zote za Taveta, na pili ni kuhakikisha kwamba tumeshughulikia swala la elimu, swala la afya, swala za miundo msingi kama barabara, swala la viwanda na ajira kwa vijana wetu.